Beb. Na kutumaji sijai kuambia. Okay, bethe, madhangu alikuwa nataka kukuona. Ulimwambia tu nihusu? Nilikuwa nimemwambia nikona mrembo. Cause age yangu ishafika ya kuwa, unaona? So nilikuwa naona itakuwa poa kama tungeenda kumuona. Mimi unaonaje? Okay, ni poa. Lakini si leo. Leo hapana. Kaipe. Samba kato taki nikupeleka kwa madhangu. Ah, si eti nimekata, si ungeniambia alafu nijue nitavaa nini. Haina noma. Na siwezi enda na trouser kwenyu. Madhangu wako wangu ina noma. Siwezi enda na trouser. So next time tutaenda, si ndio? Hamna noma basi. Okay, next time ujue utavaa nini? Nitavaa dress. Kabila, si ndio? Nguo fiti, Aha. Yenye haitakuwa inaonyesha nini? Mapaja. Zitakuwa down. Si moja basi. Sawa. Asante.